Kuna story imekuwa ikitrend ati Esther Musila ameweza kuachwa na guardian angel, ama guardian angel ameweza kucheat na mwanamke amecheat naye, ama bibi wa pili ako na ball. Kuna story imeendelea sana, and a lot of people wamekuwa akiattack Esther Musila ati wewe unaachwa juu kwa mzee, guardian angel ameoa tena juu kwa mzee. Let me tell you guys, First of all, mimi nikiangalia Esther Musila hivi na kuanga motivated. Mimi, that lady unitia nguvu. Because at the end of it all, kila mtu kwa hii life ana deserve happiness. Everyone deserves happiness. Hiyo ndo kitu nimejua kwa roho yangu. And again, guardian angel kama amekana mimba kwingine, that has nothing to do with Esther Musila kukua mzee. Mwanaume atosheki ni atosheki. You see all those men wenye wanajifanyanga hapo ati huu, mimi sijui ni whatever, sijui whatever, na wao mabibi wa pili, wawili, sijui mabibi wangapi. All those men, na najua mtani attack, shida ni ete watosheki. Mtu asikwambia ati huu mimi ni poringa mas, sijui nini, wewe si kitu, wewe utosheki. So ati guardian angel kuenda haike mwanamke mwingine mimba mahali, sijui hawe kwingine, atosheki. Musiweza hapo kujustify ati umalaya, ati amecheat because Esther Musila ni mzee, sijui amemwacha juu ni mzee. Usijustify anything. Atosheki ndo neno inatumika hapo. Atosheki. You see some of the men wanajipatanga, oh mimi ni polinga, mimi sijui whatever, wanaoa mabibi wawili. Bado unakosa kutosheka. Unaoa bibi watatu, waine, unatafuta aswa nini? Unatafuta nini? Wanaume wengine kwa hii dunia kutosheka ndo hawatoshekangi. Washangeni kuwekelea vitu at you. And a lot of women in this life we suffer because some men do cheat and then tunaona like it's my fault. Ni mimi nimefanya cheat. Let me tell you. If wewe ni mwanamke, usiwahi jilaumu siku hata moja if your man cheats. So long as wewe hujamcheat, so long as umefanya your duty as a wife ama as a girlfriend ama as a woman in that relationship, as long as umekuwa mzuri, like umekuwa ukiperform all your duties, usiwahi jilaumu if a man ataenda nje. Usiwahi jilaumu. Guys, wenye mumefuatilia story ya Esther Musila, this lady was married. Akafumilia toxic marriage, akilea. Sasa watoto wake ni wakubwa. Esther Musila ako na a girl turning 30 years. Msichana wake ana turn 30 years. Alifumilia akalea hao. If this lady alikuwa mubaya, angevumilia eti alee watoto wake? Angevumilia? Na just imagine umelea kwa toxic marriage, zile marriage za watu walikuwa wanapigwa, wananyanyaswa, wanateswa, na sasa ukijaribu kupata kaamani hivi unafurahia. People are attacking you all over media, especially wanawake. You know, we ladies, we are the one tuko supposed kukua tunaelewa Esther Musila. Because we all deserve happiness. Imagine we all deserve happiness. We all do. If unani watch na kwa toxic marriage, imagine you still deserve happiness. Hata kama utafika miaka ngapi, you deserve happiness. Mimi kwanza, I don't judge women dating, sijui ati mshushu amedate mkijana. So long as munaishi vizuri, you guys agreed to stay together. Mimi, I don't judge. Because sijui life yako imekuwaje kitambo fiki hizo miaka. Sijui umepitia mangapi kitambo fiki hizo miaka. Some people wanateseka. So I don't know what you went through to get where you are. Unaona? So wanya muna judge Esther Musila, aki tuachane na huyu mwanamke, this lady deserves happiness. Esther Musila akiwa na 20 years, 25 years, alikuwa kashushu. Akiwa na 30 years, alikuwa kashushu. Sahi huyu mwanamke ndo ameanza kukua msichana because ako na amani, amepata upendo, amepata peace of mind, and amepata healthy relationship. Amepata healthy relationship and healthy marriage. Actually, wako married. So why do people keep attacking these couples? Kwa nini mnapendanga na wanawake muko na wivu? Mimi, for me, I know all the women wenye mnatusingi Esther Musila. Mimi, I know ni wivu. I know ni wivu. Yeah, ni wivu. You can't be outside there, huh?
una struggle kutafuta relationship, uko in your 30s ama in your 20s, but umeingia kwa marriages kama ine zikifail, and you are sitting somewhere, ukiandikia estamuse, ati umezeeka, ukimutusingi, iyo yako ni wivu, safisha roho. You see all of you posting ati mukisema ati oh Esther musila kulienda, safisheni roho, hiyo ni wivu. Hiyo ni wivu. If guardian angel atachukua mwanamke mwingine, all men do cheats, wanomoto cheat. Ando nikawaambia as women, wachangeni kujiblame wakati mwanaume amecheat, ama kublame your fellow women wakati mwanaume amecheat. So guardian angel akienda acheat, si wanaume nyinyi wote mumeishi hivyo? Hiyo ni kwa idea ya wanaume. Esther musilana any fault, and actually ukitaka kujua mtu kama ako kwa healthy relationship ama healthy marriage, that person even skin yake uko ina glow, skin yake ina glow, mwili inaanza kukua, yani mwili inaanza kunyoka, and ukiangalia kabisa guardian angel, huyu mwanaume anatunzwa vizuri sana kwa hiyo ndoa. Guardian angel ukimwangalia hivi anatunzwa vilivyo. Mumeangalia venye before alikuanga? Munakumbuka venye kitambo guardian angel alikuanga? Na sahi venye hako, guardian angel anatunzwa vizuri sana. That's why ananyooka hivyo. So mukiingililia watu, mukiingililia marriages za watu kwa mitandao, actually mimi hata acha niwaambie, kuna a lot of celebrities wametuwekea marriages zao kwa media, but mimi ya guardian angel na Esther Musila naonanga ikiwa the real one. Kuna wale wengine wanajifanyanga oh sijui nini kidogo, si kulikuwa na miliwa doc tama ni nini pale TikTok, sijui hii wiki yote ameshinda akilialia, sijui kama ambulance, oh niliachwa, nilichitiwa, kulifanywa, nimepigwa, si ameshinda akilia pale, na ameishi kutuonyesha venye wanaishi vizuri, sijui ni nini, kusifusifu mingi, si alifanyiwa hiyo kitu? Makapos wengi wanafanyanga hadi kiki kama wamekosana. Ushaiona Esther Musila na guardian angel kama wamefanya hiyo ujinga? These are the mature couples nimeona kwa media, and actually they are my favorites. Mimi napenda Esther Musila. Hata nakuanga na dream ya kukuja kumeet this lady one of these days, because she's the best. Mimi nikimwangalia hivi huwa nakuwa motivated, and if you are a lady na ukuangi motivated ukiangalia life ya Esther Musila, then you are lost. Imagine someone utaenda useme akothe ni my role model, akothe your role model, but unaenda kutusi bibi ya guardian angel Esther Musila. Unapenda akothe, you call her your role model. On the other hand, lakini watu mnapenda opposite. Watu mnapenda kuenda kinyume sana. Watu mnapenda, nacheni niwaambie, mali kwa mabaya, mali kuna mabando watu upenda. Actually watu wapendi ukweli, wapendi true things ama original things, watu wapendi. Because mimi nikaangalia vizuri, the only person mwenye anafaa kukua like role model wa watu ni Esther Musila. Imagine settling somewhere ambapo you are being treated bad, unatulia kwa hiyo marriage hadi watoto wako wanakuwa wakubwa na wanamaliza kusoma. Ama watoto wako wanakuwa wakubwa, wakishakuwa wakubwa unatoka unaenda unafanya kazi unasomesha hao watoto. Wakisha graduate hapo ndo unaanza kukimbiza your own happiness. That's a mother. Huyo ni mzazi. Mimi kadia Esther Musila, Mungu tu abariki this lady na aendelee kuglow daily venye tu wako. Mwanamke alivalue happiness ya watoto wake, masomo ya watoto wake more than our own happiness. Saa hii venye watoto wamemaliza kusoma, wameanza kusettle, ndo naye akatafuta happiness yake. So kindly, akituachane na huyu mwanamke, tumwachane tu.